Marawasan, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mantu has kale baba Raila Molo Odinga. Mido ishi san kunai somaha. Raila na sawadhi sri somaha. Gante tusa. Baba Tosha. Baba Tosha. Baba Tosha. Baba na mama Tosha. Gir atona Allah day malanin. Assalamu alaikum, Roger South. Bafi Antin. Manto Wahai Weka Osoena. In Raila Amolo Odinga. O Baba. Iyo Mama Martha Karua La Sodort. Inshallah, enta muskur asanai. Muskur asanai. Gir ato. Gir ato. Gir ato. Sante sana. Ay, wapi Dr. Hassan. Yo, daki kamonya dugu ya. 1 minute. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Walaalehin rer habaswe numtaantin. Warna sharaftan ilaha in sharfo. Wad mishwa subi husin ilaha hain buhiyo. Walaalehin hortu hanui maan inan uolo leino dugan Raila Odinga. Inan ud uwi jisino. Ud kin musine isan. Odkis Masina isan. Mama Karua Odkin Masina isan. Anagana Odkin Masina. Okay. Soromena. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Markale. Raila Tosha. Mama Karua Tosha. Azimio Tosha. Asanteni sana. Mama Tosha. Mama Tosha, Kawazo Tosha, sasa leo tumekuja kuomba kura, na tumekuja kuomba kwa unyenyekevu. Nataka ujitokeze tarehe 9 ikifika, mpigie kura kwa baba na mama, msisahau hiyo. Kwa hayo machache, Raila Timim, Raila Timim, Raila Tiara, Mama Tosha, Kawazo Tosha. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم يا وجر. السلام عليكم يا وسوينه. السلام عليكم يا وسوينه. ساسا بابا تتايمبا كي جلوه. تتاسما اتشيل اريو ادك بام كندو مبيع مكوفي. اتشيل اريو ادك بام. Your Excellency, last election I was a candidate. نكوى سبابو جنيت امزلوى هابا. Mama yake tulikuwa tunasomba pamoja, alituambia tumchague baba. And that's why, despite all the problems and resistances, you got the vote from Wajir South. Na sasa kwa sababu umeleta Mama Karua, ako na wewe, tunakuhakikishia kwamba, hutatafuta kura katika area hii, tafuta kura kwa Kenya nyingine. Utapata kura ya kutosha, kwa sababu uko na Junet hapa, uko na msichana yetu nitwa Mara Karua alikuwa kwa DP ambayo tunampenda. Kwa hivyo hii kura yote ya area hii, Wajir West, Wajir South, wote leo wamesanyika hapa na watakupatia kura. Kwa hayo machache, Raila Tosha, Raila Tosha, Mama Tosha, Mama Tosha, Achel Ario Adek Pamo Kendo Tosha. Mimi nataka kuwaeleza tu moja. Katika nyumba yetu kuna baba na mama. Simjua hivyo. Popote kuna baba na mama, kuna haribika chochote. Tafadhali tarehe 9 ikifika, baba na mama wa hii nchi wako na sisi hapa leo. Baba Tosha. Mama Tosha. Santeni sana. Thank you very much. Ya basi, assalamu alaikum. Mabi anti, toka soka suwe ina ma, so toka ina doron ina ma, so ayat ka anti utagabal, Raila Ju, Raila Tosha, Raila Tosha, Mama Tosha,
Kalonzo tosha. Tarehe 9 hatutaki kusahau kura ya baba. Ni sawa? Asanteni. Salamu alaykum marhaba sweena. Waxa weeyay odaygan maanta noo imaaday Raila. Waa odayga u soo dagaalay arrinta la yiraahdo devolution oo maanta governor baan qabnaa. Waxaan qabnaa deputy governor MCS. Ninka u soo dagaalay waa odaygaas. Marka odaygaas ree Wajir South ma qaadne, ree Hawaseen ma qaadne, maamada Karua ayadana waxa waaye gabadha ree Hawaseweyne mashruuc badan bay keentay, ayadana dadka xornimada u soo dagaalay, second liberationka dadka heeroosku waayey ayadana waa qaadna soomaha. Ya tatu, Your Excellency, the right Prime Minister, we are very much indebted to you because of your struggle for this country and for the democratic process. Ya mwisho, sisi, mimi ni chairman ya Chamber of Commerce. I am the chairman of the Chamber of Commerce, and I think this is about the third liberation. Third liberation is about the economy, and with your leadership and Karua, I think we shall be liberated economically, and we pray you sail through the presidency. Yamwisho, uyu kijana Junet, his mother comes from this village. Your Excellency, this young man's mother comes from Habasweine. We have gone to school together with her. If he is with you, Sirkali ya Baba, sisi tuko ndani kabisa. Asanteni. Haya, sasa nataka kualika wageni wale wamekuja na baba kutoka nje. ويلشان الله ينعي مال عدل الله الله ينعي وان مغشان اكتين صماها ما دي دون تمرد بكوي هران والسكيد بتجي حدود كوالا فوري ديف والا فوري لواية والا فوري مندارة والا فوري بولحا و مال كسورن والا فوري حدود دادا سيفا صمالي اي كينيا دادا اللي بيع مشتري وقالو الا كولبيو الا مال كسورن بوالا فوري مي مغليسان وان مغشان صماها وحاكرو دقاتان وحد كلا دوغاتان جنات بجنات بالي سوغا ميل اوردا ما غرناي وحا كلا دوغاتان اسبدل بعد دونا هرور مر رسمي با ايمان دونا ان شاء الله ان نغنا وا ان لا سكونا نينكا والان او مسلم كان نعب او سومالدا نعب او خربان او دين تا اسلام كان نعب نينكا سيتو عود كيس هدي اسيسان بري على علينا مي مقليسان بري على علينا ولا دي واو بري هدا نغنا روتو مانا دورنين واه وناغ او سومالي روتو وهاي ما جيرتو ee waxa yeelaysan odayganayto aan isla soo rafaadnay Raila Amolo Odinga iyo Martha Karua codkiisna nasiya annagana dowladdaas aan ku jirnaa Kalonzo Musyoka na Prime Minister wuu ka noqon barakallahu fiikum garabkiina Allah galo haya mashmiwa kainan bunge wa aldasi iko hapa yetu leo ni jambo mbili tu moja nitasema kwa kisomali kenyanga wala tashri waerkaisin wax ka jira dad wiligood kala ahay oo reer Kisumu iyo reer Kiambu waa u soo imaadeen waa boqolkiiba lixdan annaga maka maqnaa karnaa kuwaas maka maqnaa karnaa waa arkaysiin kenyaanku waa tashteen wejiga waa arkaysiin reer Abasweyne waxaan leenahay maqla talaa ninku leena halka ninki maanta indhaha waxaan ninkeena ayaa wilbaro adduunkana diyaarada iyo markaba lagu socdo xataa geeli dhaqayn xushmuu ma qaba wilbaro annaka ma rabna waxaan rabnaa inaan hore u soconno waddankeenu uu hormara kenyaan kale aan ka daba tagna taasna waxaa la weeli karaa dowladda soo socota inaan ku jirno marka waxaan la leenahay inaad aadiin Raila the fifth Raila the fifth na Raila the fifth Raila the fifth serkaali ya Azimio serkaali ya Abasweyne serkaali ya Wajir serkaali ya wafugaji serkaali ya Wakenya serkaali ya Waislamu asanteni sana karibu Nimetembea
hii Wajiri yote kutoka jana. Tumeenda huko Bute, tumeenda Tarbaj, tumeenda Hadodo, na wote wanasema baba. Na je, nyinyi hapa Habaswen, muko pande gani? Muko pande gani? Ya pili, ile serikali ambayo itaimarisha usalama ni serikali ya baba na mama. Ile serikali itaimarisha mambo ya maji na barabara ni serikali ya baba na ma. Ile serikali italeta bei ya vyakula chini, unga na mafuta, ni serikali ya baba na mama. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Niwaeleze hivi, mimi nasikia hapa kidogo kuna watu wa upinzani pande ile ingine. Ule jamaa ule, ule jamaa wa chama cha Udaku, mnajua Udaku, huyo jamaa ni master of double speak. Tuko pamoja? Anasema hivi, anasema vile. 2013 alisema serikali italeta bei ya chakula chini. Tena leo anaongea hivyo na bei imeenda wapi? Miaka 9 amekuwa kwa serikali, ni nini hajafanya ambaye atafanya? Ni nini anafanya ambaye atafanya? Kama hajafanya miaka 9, hata kwa exam, kwa mtihani, ukifanya na unapata fail, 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 mwaka ya 10 huwezi kuwa pass. Kweli si kweli? Nimalizie niwaeleze hivi. Ya, nataka kuwamalizia niwaeleze hivi. Ukienda Pwani, iko ngome ya baba na mama. Ukienda Mandera, uende Garissa, na pande hiyo yote ya Wajir mpaka hapa iko ndani ni ngome ya baba na mama. Nairobi namna hiyo, Kikuyuni namna hiyo, Ukambani namna hiyo, Nyanza namna hiyo, Western namna hiyo. Kura za UDA ziko wapi? Kura za UDA ziko wapi? Wale jamaa wakipata 30%, Mungu yao iko nayo. Lakini kura ya baba ni 70%. Tarehe 9 watu ya Habaswen, mimi nataka kuwasihi, na niwasihi kwa heshima, kura zote, kura zote zenu na mtokee mundu kwa mundu. Mtu kwa mu? Mupatie chama ya Azimio kutoka juu, mumpatie Raila, Amolo, Odinga. Tuko pamoja? Raila! Mungu awabariki. Mnajua mimi sio mwanasiasa. Kazi yangu ni kuwawakilisha watoto wenu wanaofanya kazi katika Kenya, si ndio? Mimi ni mtetezi wa vyama vya wafanyika, na mimi sio mwanasia, na ni lazima jukumu langu na wenzangu katika vyama vya wafanyikazi, ni lazima tujue ni nani anaweza kuchukua serikali atengeneza ajira kwa watoto wa Kenya wanaotoka katika shule na wale ambao wamehitimu kazi zingine. Sina mna hivyo. Mimi mwaka wa 2014 niliambia wa Kenya ya kwamba William Samoei Ruto hatakuwa president. Sababu yake ni kwa nini? Mtu akiwa deputy president na anachukua simu anapigia mtu mdogo katika department ya procurement kwa wizara yoyote ama shirika la serikali, anamwambia hii tenda ni lazima umpe bwana fulani. Hii shamba kwenda angalia, kama haina mtu andika jina la bwana fulani. Hii hoteli imejengwa mpya na muhindi, kama huniuzii basi mimi nitachukua na nguvu. Hii shamba iko pahali fulani, kama hunipi nitachukua na nguvu. Na mimi nikasema ukiwa mlavyo na mlavyo na vitu vya wananchi, Mungu, Mwenyezi Mungu yule sisi tunaomba, tunaabudu, naenda msikitini, wa Kristo anaenda kanisani kuomba, hawezi kupa nafasi ya kuwa kiongozi wa nchi. Na nikasema yeye hatakuwa president. Na kama ingelifuatwa sawa sawa, nilisema hivyo, yeye hangelikuwa kwenye sanduku la kura kwa ajili hoteli yake inasimama kwenye shamba la serikali.
Na nyinyi nimemuonya mara nyingi wale wanaoniona. Nataka akikuja hapa mnampigia makofi ama watu yake wamesimama hapa wanamdanganya mtawapa kura. Ukimpa kura wewe ni mshanzi sana. Shanzi sana. Abaswaini oye! Sasa kabla sijaalika wakubwa nataka kusema moja peke yake. Jambo la kwanza mheshimiwa rais mtarajiwa. Hii boda ya Kenya na Somalia lazima ifunguliwe. Lazima watu wafanye biashara na kila mtu apate nafasi na serikali ifanye kazi yake lakini biashara iendelee kati ya wa Kenya na wa Somali. Si namna hiyo? Hakuna haja ya kufunga kwa sababu haisaidii. Lazima ifunguliwe na kama haitafunguliwa sasa hivi tarehe 9 ikiisha lazima rais ijao lazima afungue. Jambo la pili, kama tutafanya boundary review in 2024 Mungu akikubali, lazima constituency ya Wajir South lazima igauliwe mara mbili. Lazima wapate constituency nyingine kwa sababu idadi ya watu hapa ni wengi na pia ardhi ni kubwa, wanahitaji watu ambaye wapate nafasi nzuri ya wakilishaji katika bunge ya taifa. Hawa wamehangaika ya kutosha. Hata wakati hii ingine walikuwa nafanya BBI ilikuwa inafai gaulio mara mbili. Lakini wengine walipinga, lakini serikali yetu ikiingia Mungu akikubali ya baba Raila Amolo Odinga na mama Martha Karua itahakikisha ya kwamba watu ya Wajir South kama watafanya boundary review wamepata constituency jingine. Sawa sawa hiyo? Sio ni sawa? Ya mwisho nataka kusema hivi. Baba hawa watu watakupigia kura niko na hakika. Lakini yule mtu ambaye atabadilisha maisha yenu, ambaye ataboresha elimu, atalete maji safi, atalete afya bora, sio yule mwingine lakini ni baba Raila Amolo Odinga. Baba amesema ataboresha afya, amelete kitu ambaye inaitwa baba care. Mmesikia baba care? Semeni baba care. Wale wengine wamelete kitu inaitwa wizi care. Sasa mnataka baba care ama mnataka wizi care? Munataka baba care ama wizi care? Munataka baba care ama wizi care? Kama munataka maisha ya watu ya Northern Kenya ibadilike, suluhisho ni moja peke yake. Suluhisho ni kuchagua Raila, Amolo, Odinga na Martha Wangare Karua. Si namna hiyo? Wangapi wanapiga baba kura?